Ya baada ya kutoka katika mchezo wa kirafiki katika siku ya Simba Day, kocha wa Simba Sports Club Didier Gomez Darosa anakuambia hakuna kulala na hapa ni kazi tu. Baada ya mchezo huu ambapo wameza kupoteza kwa kufungwa goli moja dakika ya 84 kwa kosa moja tu ambalo limewafanya TP Mazembe kuweza kushinda, ambapo klabu ya Simba siku hiyo waliweza kuonesha mpira safi kabisa, na hii inakuja baada ya maandalizi bora ambao wameweza kuyafanya katika kipindi cha pre-season. Na klabu ya Simba baada ya mchezo huo, kocha Didier Gomez Darosa pamoja na benchi lake zima la ufundi anakuambia kazi, na wameingia kambini kuelekea katika mchezo mkubwa kabisa tarehe 25 dhidi ya Young Sports Club katika mchezo huo ambao wa ngao ya jamii katika majira saa 11 katika dimba la kwa Mkapa. Na kwa kudhihirisha mchezo huo una ukubwa kiasi gani kwao na ni dabi ya Kariakoo hii, basi kocha wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kuingiza kikosi chake mapema tu kambini na wanaelekea, na anakuambia tangu malize mchezo wa TP Mazembe wachezaji wote wako freshi kabisa na hakuna mchezaji yoyote majeruhi, na anaendelea kuwapa mazoezi makali kabisa, na kikosi cha Simba kipo imara, wachezaji wanaonesha morali ya kutosha kabisa kuelekea kuwakabili watani wao wa jadi katika siku hiyo ya tarehe 25, na zimebaki siku chache kuelekea katika siku hiyo ambayo watu wengi wanasubiri kwa hamu, hasa mashabiki wa pande zote hizi mbili, na kutokana na vikosi vyao kuweza kupoteza katika michezo yao ya mwisho. Lakini klabu ya Simba amepoteza katika mchezo wa kirafiki, lakini Simba Sports Club anakuambia siku hiyo hawatoki, na ndo maana kocha Didier Gomez Darosa anakiandaa kikosi chake, na tunapoongea hapa yuko na wachezaji akiwa anakiandaa kikosi hicho, na hataki Masihara kabisa. Na ukiangalia kikosi cha klabu ya Simba Sports Club licha ya maingizo mapya, unaona jinsi gani ambavyo klabu ya Simba imejipanga zaidi na imeweza kuonesha mpira safi kabisa na muunganiko bora kabisa, na wananyota wapi ambao wameweza kuonesha mpira safi katika mchezo wa TP Mazembe, ambao mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club mchezo huo waliweza kuwaona, lakini wameweza kuonesha bara hilo katika michezo mitano ya kirafiki. Lakini siku hiyo wameweza kumuona Sadio Kanoute ambaye ameweza kuonesha jinsi gani ambavyo anaweza kulitawala dimba la kati. Wanaelekea katika mchezo muhimu na kocha Hataki Masihara na kikosi hicho cha Simba Sports Club.